Hey, jambo guys. This is your guy Zeki and welcome to Zeki Show. Mazee, imekuwa muda, by the way. Sijakaa chini tupige story. Yeah, I know. Nimekuwa tu hapa kule kutafuta. So unajua tu doa kila mtu ako hustle. Always remember, si pia tumeandikwa job apart from whatever you are doing online. Kwa hizi social media, we are trying to keep guys updated about what is going on in Doha. Sometimes we go out, have fun with people, then get to know each other, get to make new friends, which is very important. Especially Doha, kuna kwanga na stress. So if you, we ni mtu wa kujifungia, utakuwa na stress sometime and then unajipatata, you can't handle them. So you need some friends. So guys, where am I here today? Chatukunye maji, inahitaji maji. It needs some anabolic water. By the way, hata ichupe menikumbusha. The first time I came to Doha, wajua Kenya, tukiomba mtu maji, the water bottle, maybe unomba mtu nisaidi na drinking water. So the person has the drinking, someone has the water bottle, so you want to share. So, in Kenya, what do we do with the water bottle? Direct tunaekelea kwa mdomo na kunywa maji. But in Doha, mimi niliona sijui nilishtuka, you see someone will go down at a chuchuma and then they will do like this. Na wataweka chupa kwa mdomo. Now I kept on wondering, pole. Naanza kujimwagia maji hapa anda tujaanza show. I kept wondering how watu kwa nini wanafanya hivyo, but I think it's because of hygiene. So direct to the point why we are here today. Before even you are planning to travel to Qatar, before you pay that 200k, before ulipe hiyo 100k, before ulipe that 150k, before ulipe that 100k or 200k, bro, unafaa watch hii video. Unaonanga yule jamaa wa mimi anasemaga, let's watch this video. Yeah, let's watch this video before tuendele. Viewers, let's watch this video. Video you have passed here. Let's watch it, and we see how we talk about it. Let's watch the video. Just a minute. Let's watch it. Okay, si kwa ni make video kai, but nataka kutengeneza video hapa. Maybe tunaweza saidia msee. Kuna watu mnatoka Kenya, unadanganywa na agent alafu unakuja job hapa. Nataka musikize story ya mtu wako hapa, mjue venye watu wanakapitia. Bro, hebu tuambie uliletwa na agency gani? So mimi nililetwa na agent inaitwa C-Max Solution, iko Nairobi. Wakaniambia... Endelea, C-Max Solution? C-Max Solution, iko Nairobi. Waliniambia kuna kazi ya construction iko Qatar. Wakaniambia... Mshahara ni 35,000, that is Qatarial 1,000. Na wakati nilisema nikulipa, walikuwa naitisha pesa mingi sana. Ilikuwa na gharimu 200k and above. So ulilipa commission ya 200k? Yes. Na mulikuwa mnakuja kazi ya mjei? Ya mjengo. Ya mjengo. Yeah. 200k. Agency anajiita C-Max. Ndio hiyo. C-Max. Ndio hiyo. C-E-A Max. Yeah. 200k. Ulifika huku lini? Nilifika huku 16th. 16th which month? June. June. Yeah. June, July, August. Sahi tuko September. So 4 months. Yeah. Venye ulifika accommodation? Mimi niliko nadhani tunaletwa accommodation mzuri sana. Mnaishi watu wangapi kwa room? Wakati wa kufika kwanza tulikuwa tunalala watu 12. 12. Na si kwa vitanda ni kwa floor. Oh, nimeenda hiyo room nimeona iko kwa floor. By the way wanaishi wanalala kwa floor. Watu saimu kwa watu wangapi kwa room? Sai tuko 9. 9. Aha, chana hiyo ya room. Food mnapewa chakula? Wakati wa kwanza ilikuwa kisirani sana kuitisha chakula. So polepole tukianza mgomo, polepole tukiinvolve makarao, tuwa chakula ilianza kuletwa. Mkaletwa chakula. Ndio hivyo. How many meals in a day? Tunakula lunch na dinner. So unapewa chakula lunch. Breakfast hakuna? Unajua sasa ya breakfast unajitengenezea chai alafu unatafuta pesa unaenda kununua kubus. Kubus ni kama mkate huku. Okay, sawa, haina shida hiyo. Aha. So umefanya kazi kutoka June? Nilianza kazi 24th June. June. Kuna the reason is to why nimechoose huyu jamaa. Nataka awaambie kitu fulani.
June ulilipwa? Hapana. July? Hapana. August? Bado. Reason? Tunaambiwa kuna pesa. Naambiwa kuna pesa. Alafu umeniambia kitu fulani, ati sijui ukimuitisha pesa. But they are watu wanalipua nje, nikawa walikuja kibarua. Tumepata wakilipwa na jamaa, nitapost hiyo kitu mtaona. Wanalipua nje cash. Si kwa kadi cash. So ati huyu jamaa amekuambia nini? Umiko kitu umeniambia sijui ile kampuni unafanyia kazi sijui si anafaa kukulipa nini? Ndivyo, mimi niliambiwa nikikuja nilikuja na sponsor, another sponsor. Lakini wakati wa kulipwa nimefanyia kazi hii kampuni nyingine. Hii kampuni inajiita Leafresh, mimi nitaisema Leafresh. Ndio hivyo. Ehe, alafu lakini ikiitisha pesa yangu wananiambia siwezi lipwa, sijui kadi yangu ilipelekwa wapi. Una nimeona AR. Ndio hiyo. So AR ndio inafaa kukulipa. Lakini umekuwa ukifanya kazi kwa Leafresh. Na AR hakuna kampuni kama hiyo. Kunayo kampuni AR. Lakini haina wafanyakazi. Haina wafanyakazi. So ni company tu iko lakini ioperate. Kabisa. So huyu jamaa amekuambia ile kampuni ndio inafaa kukulipa. Lakini yeye ndiye anakupeleka kazi. Ni yeye. We, unasikia hiyo kesi? So umekaa miezi ngapi? June, July, 4 months bila salary. Yep. Hauna ID? Ndio hiyo. Visa ile expire. Isha expire. Overstations. Ha, alafu iko hiyo story na ID. Nimesikia ati ili upate ID amesema unafaa kufanya. Wanasema wao wenyewe hawezi kulipia, lazima utoe pesa. Wewe mwenyewe ujilipie pesa hiyo. Lazima ujilipie. Na nyumbani ulitoka na commission ya 200k. Ndio hiyo. Sponsor ndiye anafaa kukutafutia ID. Sasa mbona wewe umtafutia ID? Mbona tena umulipe akutafutia ID? Hapo nimesikia sijui ni 13 ama ni 1200. Mbeleni nilikuwa nasikia watu wakisema ni 1200, lakini sasa hawa wamekuja na habari zingine wanatuambia ni 1300. Na wewe umechukua ID? Umeshamlipa? Mimi sijalipa. Sina hiyo pesa, sijalipa hadi pesa kidogo. Au alikuwa amelipwa wengine mbele yangu. Wewe sasa brother. Acha tuona. Maybe hapa kuna msia anaweza msaidia. Tutashukuru sana ukisaidia. Bana kuna watu hapa. Asante brother. Bana kuna watu wanaumia huko. Sitaki kumuonyesha sura, amesema hataki juu jamaa condition yako inaweza leta shida home. Mzee jamaa ameisha kuisha. Tumeenda room yao, my friend. People are suffering. And I'm sure there's a company iko hapa ya security. And I'm sure people who can recognize this cafe kwa hiyo kampuni. And I know they follow me. They know the truth about these guys who are the next building. I'm sure hapa iko mtu anajua kile inaendelea next building. Mzee kaka iko mtu anaweza wasaidia. Itakuwa tu sawa. Juu wanasema wengine hata wame opt in kuenda deportation, mtu arudi nyumbani. Wengi wamerudishwa. Na see they are not only Kenyans. We, before you trust any agency na pesa yako ama mtu yoyote. Kuna tumeuliza watu kadhaa hapa sijui Pauline, sijui nani. Kuna watu kadhaa hapo umetajwa. Acha I gather information. We, mjichunge sana wa Kenya. God have mercy upon us. Aya. Ushamaliza kuwatch hiyo video, I'm sure you have listened. Umesikia vile huo jamaa anasema. Now Kenyans or Kenya agents wame realize njia mpya kukon wa Kenya or to scam Kenyans, especially the desperate Kenyans who want to travel to abroad, who want to travel to Doha, Qatar, Dubai, Bahrain, Kuwait. Especially now this is affecting Dubai and Qatar too much, and it's very disappointing that Kenya mwenzako has to con you or has to scam you to come to Doha while ana kazi. So since these guys they have realized the new way to scam Kenyans, and Wakenya wale wako hapa they can testify. Kama hiyo video mmeona, those guys they were brought in Doha. Si mmoja na si wawili. And there's a previous video I had done before. Some guys from Mombasa, they came the same way. Wakafika Doha na wana kazi. And I had done already a video from previous videos. You can go through my videos. You'll find videos where I've done the new scams now. Then my agent and other brokers have realized they can steal from innocent Kenyans. Just briefly, maybe you joined the previous video. And just to keep you updated, the new scam now. How people are stealing from Kenyans.
You see, in Doha or in Qatar, the first document you receive from Qatar, which allows you to travel to Qatar, it's a visit visa. Visit visa, it's valid for 3 months. Hii ni kama tourist visa. So this visa, ukifika Qatar, it gives you a month or a period of 3 months kumaliza medical. Like you have to go through medical, like the processes to transfer from visit visa or tourist visa so that you can become a permanent resident of Qatar. So, sijui kama ndajichanganya, but I will do my best. Okay? Guys, I just want manzi watu washike hii story. Na kama uko Kenya ujatoka na ushalipa agent money, I'll mention some agents zenye zinakula watu. Kwanza ile inaniuma sana ni Alwajib. Haja mama nziwa Alwajib wako Mombasa. These guys will let watu hapa na wamekwama. And the other one I will check hapa kwa simu yangu ni dawaambia. So what they are doing, initially, the way they were scamming Kenyans, walikuwa na wadanganya wanawatengenezia fake offer letters, unasign mpaka contracts, but before siku ya kutravel, they will even give you fake travel documents. Ukifika airport unapatikana hii ni fake travel document. And then ukirudi kwa ofisi unapata wamefunga, ilikuwa River Road, jana ilikuwa ofisi, kesho ni salon, siku ingine imekuwa duka ya kuza maswiti, but the previous day ilikuwa ofisi ya agent. So now I'm a graduate, they are not doing that anymore. Now these are registered companies which are doing this scam now. You see, after World Cup, jobs it would be down in Qatar. So kazi ziko down. But now these guys, they decided that wataleta watu tu, but bila kazi. You see, now in Qatar, kuna kitu wana wa Kenya wanaitaga free visa, but not actually a free visa. It's a visa that you're given by someone, or someone sponsors you to come to Qatar, and then he gives you like a leeway, or gives you a freedom to find another job with another company, and then you can transfer the sponsorship to that new company. That is like free visa. Ani anakuleta, unafika Doha, but akupati kazi, munaelewana, you stay in Doha under his sponsorship or her sponsorship, and then you can work in any other company without complaint, or you can change the sponsorship from that person to the new company without any hiccups or without any nasemwaje, bila pingamizi, unaona? He can give you their NOC, like non-objection letter or certificate, so that you can work in another company. So now these guys, they're using these visas to bring people to Qatar. The visit visa, they will buy the visit visas for you. Utafika Qatar. Then ukishafika Qatar, una realize hawana kazi. So the agents, what they are doing is, wanakuja wanatafuta visas. For example, they will find 10 visas for Kenyans. Then the visas inakuwa na category. Kuna cleaner, kuna security, kuna electrician, kuna so many categories of visas. So wakisha buy hizi visa, let's say they have a broker here in Qatar. Huyo broker anaenda anatafuta visas, anatafuta sponsors, anatafuta kama ni Mkatari, anatafuta maybe some companies which are open but they don't need staff, but they have the visas. So they will purchase these visas from these guys. Probably in Zakua, 1,000 riyal, Kenyan money, 30K or 35K or less, watabuy hizi visa. And then they will send this visa to Kenya. Okay, watatuma hizi visa Kenya. Hizo visa zitatumika kuchukua 200K from the disparate Kenyans. So Kenya kitambo ulikuwa unaambiwa usipoona visa, usilipe. Usipoona visa, usilipe. Usipoona ticket, usilipe. But in this incident now, these guys were realize ticket one way inaweza kuwa 700, inaweza kuwa 20K. And then the visa inaweza kuwa 20K or 30K. So roughly, wanapisha pige hesabu wanasema, for every visa we get, we will make 150K. So wanakutafutia visa ya cleaner. Wanakuambia commission ni 200K. Wewe, you are desperate. Ukisikia ukiona visa, uone iko na kila kitu, unasema Qatar nimeenda. Of course, Qatar utaenda. But now ukifika Qatar, you are not being received by any employer. You are not being received by any sponsor. Unafika airport hivi. Unaambiwa umeshafika airport,
unapewa namba ya kupiga. Kifika Qatar, unapiga namba, inaingia mteja. So, unapewa namba ya maybe another person mwenye, okay, now, chene sijichanganye. Ukifika Qatar, these guys, they have already taken a room. Wamesha chukua room pale industry area. Condition yake ni mbaya sana. Probably muona kwa hiyo video huo jamaa. So this actually, we, hii video siya kuseti mtu is meant for education. So meant to create awareness. So washa set jamaa, hapa doa, asha kombwa nyumba. A certain room. Hii room is accommodate watu 10. Ama vitanda 5, double decker. So ina hiyo kitanda, hiyo room ni around 500 real. Hiyo ni tuseme 15k or 17k Kenyan money. So isha kombolewa ya kuwa receive. So mkifika airport, mnakuja mningia kwa hiyo room. Mkifika kwa hiyo room, mnapata kuna wa Kenya wali kujaga initially before nyinyi, washafikanga. Na wana ID na wajaienda medical. So the first thing ukifika Qatar you are supposed to do, unalala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, maybe unaenda kazi, and then they book medical for you. They want the process ya kupata working permit or resident permit ya Qatar. But in this instance, ya hawa watu wameletwa na hawajapewa visa. I mean hawajapewa kazi ama hakuna kazi. So what normally happens, wakifika hivi wanapelekwa kazi ya mjengo. Na mwenye na wareceive, si kampuni, just a broker mwenye napelekaga watu kazi ya mjengo. So mtu akiwa receive, si aliwapatia visa, is not your sponsor and is not your employer, is just a broker mwenye amesetiwa na Wakenya hapa ama the brokers. So wamewekwa hapa Qatar na wale broker. Woi. So wamewekwa hapa Qatar na wale broker wenye wanatafutaga visa hapa Qatar. So ukifika Qatar, washapata 200k yao Kenya, au wa Qatar wamekula commission yao. Wale pia agents wamekula commission yao Kenya. Ukishafika Qatar, that is none of their business. They don't care kama umepata kazi ama hujapata kazi. Now this thing imehappenia madem, imehappenia watu wa Nairobi, imehappenia watu wa Mombasa, inahappenia mpaka wa Nigeria. But the good thing now in Nigeria, they push it very hard mpaka wanapewa ID so that they will be able to find jobs na change employer. The other thing, ukiwa na hii visitors visa or visit visa, uwezi pata kazi nayo. Na hakuna mtu anaweza kusaidia Qatar unless your sponsor mwenye jina yake inasoma kwa visa. Huyo the only person anaweza kusaidia Qatar by kukubukia medical, akulipie uende fingerprint, and then after that uweze kutafuta kazi. Because kuna watu hata hapa kwa hii group wamepata kazi. But they don't have visas. They don't have a working permit, which is the Qatar ID. So they cannot change sponsorship until they get the Qatar ID. So this new way of scamming Kenyans, imetake over sa ukienda huko inda wa Kenya ni wengi hata nao sisi hata we can't even put it in public. Because wa Kenya wametuaibisha, even the ministry, I don't know kama wanajua, sijui kama Kenyan embassy wanajua, like we don't know who to blame. Ni watu wenye awasikizi ile information tunashare pale social media, ama ni hawa Kenya wenye wana scam wa Kenya. At even recently mliona kwa news, think ilikuwa Citizen or so, news ya saa moja, hawa jamaa wako hapa sahi Qatar, wako walipelekwa na huko mbali. I had met them before, wakanipe story yao, but mimi kama just ZEKI ndawasaidia aje, na I'm not a sponsor, na mimi si Kenyan embassy. But this information I'm giving ni for those people who have not yet traveled to Qatar. Just be aware that kuna zile agencies zinapatia watu visa but haziwapati kazi. Kama walikuja hapa recently, by the way, these guys who came here recently, unajua wasi walikuja na wako wamesign contract.
ati contract zilikuja zikasainiwa kwa ofisi na watu ofisi. You just imagine the ignorance hao watu wako nayo. Ati hata hawakusign contract, hawakuona offer letter. Wao walipa 200k tu juu waliona visa na ticket. Kufika Qatar bado hawana contract na hawana visa. We, it's so sad. Sijui kama mkurugenzi bwana unafaa ongelee story. Ogobina bwana, ongeleeni story. Wakenya wanapotezwa hapa Gulf mbaya sana, especially Qatar na Dubai. It's so sad. So, we tuendelee. So kuna Wakenya wako hapa industry area. Waletwa na agency. Na hiyo agency wengine broker wao watu wa mkono wako hapa Doha. Tunawajua majina, tuko na video zao. Na walisema watawasaidia kupata ID. So some of us, wale watu wanajua kusalimia watu online, utakuja tupeane majina zao, tupeane video zao, wakienda even, they even visited them there pale industry area. These guys walikuja wengi, more than 50. Some of them, they gave up very fast. Wakasema, hey, miziezi kufia uarabuni. Wakajipeleka deportation, the guys were sent back home. I think some of you mnaona kutoka home. And then kuna wale bado wamesema, hey, mimi siwezi rudi home. Because mtu aliuza ngombe yake, mtu aliuza biashara yake, mtu alienda akakopa kwa chama, mtu aliambia bibi yake amchukulie loan, mtu alichukua, yani, hii 200k si rahisi kupata. Sio rahisi. Kwa mtu wako Kenya anajua what I'm talking about. The 200k is not easy to get or to find. Because kama uko na 200k ni yako, ama more than 200k ni yako, you can start a small business. There's no need ya kukuja Doha. So it means these guys when you walikuja Doha walikopa hii pesa ndio wakuje. Ama mtu alirisk his life savings akuje Doha. And then anafika Doha hakuna kazi. Kuna kazi. They are not even given food by the way. Hawapewi chakula. Hawile wanakaa waliambiwa wajilipie. Imagine, kuna mbangala anamwambia hii nyumba inafaa ilipwe. Na hata iko na deni ya miezi 8 je ilipwa. Aya, the other thing, now wamefika Doha. Just, imekuwa more interesting. Hawa jamaa, washafika Doha sasa. Wengine wako na more than 6 months, wengine wako na more than 10 months, wengine wako na 3 months, wengine wako na even 1 week. So, wanaambiwa ni aje now, in this case, you have to pay for your own visa, for your own ID. It's very sad that unaambiwa sasa, wewe, pesa ulilipa ile 200k ilikuwa ni ya ticket na visa. Sasa unaambiwa, you have to pay for your own residence permit or for your own medical, for the fingerprint, biometric. And then, more interesting, you have to pay for your own food, for your own accommodation. Na imagine hii nyumba, haijalipo for the past 8 months. Na unaambiwa ujilipie. So, on top of that 200k, unaambiwa ongeze 40k, which is ID, by the way, ID ni waliambiwa 1,300, that's more than 40,000 Kenyan shillings. So, unaambiwa ujilipie na ndio upate pataka or the ID. And remember, this ID, you can't, like, uwezi jipeleka, you can't just take yourself to this hospital and tell them that I want to do medical, I want to, like, you can't do that process without the sponsor, in short. The sponsor has to book for you, for the medical online. The same sponsor has to pay for you for the biometric. The same sponsor has to pay for you the medical card. Like, these things zinaenda hand in hand together vile nimezisema. Medical, biometric ID, and then the medical card. Then the same sponsor has to provide accommodation and food. But in this instance now, wewe unafaujilipia food, ujilipia rent. But now, hii ID utapata aje. So guys, they are sacrificing their money. Hizi vibaro wanaenda ndogo ndogo hapa juu. Vile walifika mbangali alianza kuwapeleka mjengo. Another broker aliambiwa atakuletea wa Kenya wa kufanya mjengo.
So jamaa kawapeleka mjengo, the salary yenye wajalipo for the past 3 months, mtu anapewa salary sijui ya June saizi, 850 hata ijafika tao. So the guy is so desperate, anataka kujilipia ile idea aliambiwa ajilipie, so he takes his salary, which is around 800 reals, anapeana. Kwa hiyo Bangali, who is acting like a sponsor, wanampeo 800 real, ndi aweze kumchukulia ID, ama mbukie appointment za kuenda medical na ID. So again, you have to sacrifice ukiwa doa on top of that 200k. Na sayo kuna mtu mahali alichukua hiyo 200k yako anakula. Ako Mombasa mahali sahi ameweka miguu juu. Mbona usisikia hata kuua mtu? So imagine these guys. So those guys who came here. Ani watu wenye walikuwa na biashara zao. Ani watu wako na familia zao. Wako na watoto. Sahi watu wake wanakula nini? They even scared to go online kupigia video call watu wao waambia kwa. Some of them wame lose weight. They are not the same. Watu wako karibu kuingia depression. Kuzi ya kupoteza, mtu wampoteza 200k na anafaa kurudi. Those guys hata vile niliwaambia, walikuja more than 50. Watu ka 20, more than 20 wameshajipeleka deportation warudi home. So you can imagine ile pesa ulikopa na unataka kurudi home, unataka kwenda kulipa. Utalipa aje? Kwa some of you mabibi ndio walikopa. So utaenda aje kuambia bibi yako babe nimerudi kazi ilikatasa ile 200k atarudisha aje kwa chama. So guys wame opt kukaa. Na wamesema huyo madam mwenye ni sponsor, huyo madam mwenye ali ndio broker wa hapa, ndio mtu wa ground, asipo wasaidia kupata ID, cause tuko na video zake, tuko na majina zake, we will expose them. Sasa hitu hatuogopi anymore. Kama zile agents, the agents zenye zilileta watu, wacha hata zisome hapa. Kuna jamaa aliletwa na Arishma. Arishma iko pale Nairobi, but these agents doesn't have even the website. You can't even trace it. Like what they normally do, like these are registered agent. Wanaenda unawambia, tumeangukia visa kama 50 hapa. Simulete watu tuunganishe, utapata commission yako. So the fake agents wanaenda wanatafuta watu haraka, wanaambia kuna kazi haraka, kuna ready visa, 200k cleaner or security visa. Kimbieni kuja tuende. So guys wanakuja hapo mbio mbio. So guys wanakuja wanakimbia mbio mbio wanasema, ndio kazi ya haraka 200k, acha ni sanye 200k nitafikisha. So unapata hii agency kishawapeleka pale, wanapata commission yao. The other agency by the way inaitwa Kistamu. Iko pale online Google. Kama una plan kuja na Kistamu, hawana kazi. Niko sure hata vile tunashoot hii video saa hizi, kuna watu wako airport ama kuna watu wako na visa already, they are waiting to travel. Na hii agent hata hawezi travel na pesa yao, cause some guys even they were kept until last minute visa yao karibu ku expire cause hawajalipa do. Ndio wakalipa wakamalizia wakimbia, wanafika hapa visa imebakisha 1 month. In 1 month unakaa ina expire hujapelekwa medical. Brother utadu, sister utadu. Even vile nimesema tu watu wako hapa doa wako desperate na watu walidambiwa na ma agency ni wengi. Kuna madim wanalala nje huko Ryan. Walipelekwa hizi kazi za house to house, cleaning house to house. Unapelekwa kuosha nyumba ya Mwarabu, unapelekwa kuosha nyumba za Wahindi huko. And then mwenye huo mdosi wako akilipwa, akulipi. The other thing, akupeleki upate ID. By the way, there's something I need to tell you. You know what normally happens? Hawa jamaa wakinunua hizi visa, they know after 3 months it will expire. It means haiko transferred from visit visa to permanent to residence, permanent residency. So, ikisha expire, they can use it the same visa on another person. Yeah. Si ukiingia Qatar hivi, hiyo ni visit visa. Hiyo, it doesn't like permit you kukaa Qatar. But once that visa number is transferred to residence permit, hiyo inaiwezi tumika tena. But what they are doing, si tumekuja watu 50. Wakushua watu tuchukulia ID, watu transfer to residence permit. They let us stay here until it expires. So they can go again and print
apply again another visa with the same number, wale nao wa Kenya. So that's why unaona wa Kenya wanakuja tu, unashindwa hizi visa wanatoa wapi, wanakuja tu. If you come, na ndio maana wakileta watu wageni waweki the same house, wanaweka wengine huko south, wengine east. Ndio msipatane muulizane kwani visa yako ni gani ni gani. And then if you do compare and contrast, you'll find out that the same visa wewe alikuja nayo last 3 months, wewe umekuja nayo mgeni, it's the same. Be careful, guys. Be careful. Otherwise, itawaramba. So this is happening for those people who are very ignorant, wenye wataki kufanya research zao pale YouTube, wangalie tutorials, stories, wenye watu wamefanya hapa wakiwa Gulf, and to get to know. Na wanadhania tunawadanganya. And I'm sure you guys mkona a friend of a friend, mwenye unaweza uliza kama hii company ni exist huko Doha, please utusaidia, angalia. And mweze kusaidika. Others nikendelea kuongea sana, sintaji confuse. I hope I'll get another time to do a video because sina cameraman huko nyuma. Hii video, mwingine camera inazima na sijui. anyway, hope sijajichanganya sana, but I wish hizi information zifikie watu wote. Na tumesema tena agency nyingine, acha nirudie, Al-Wajibu. Ah, hiyo agency inaniboy huko Mombasa. Ah, huyo jamani conman bana. Hebu imagine, acha niwapigie small kaisabu tu kadogo. Mwone vila jamaa na undado. Tuko na 10 visa. Visa 10. So hizi visa 10, tumebuy roughly each 20,000 Kenyan shillings. And then, tuwalipie ticket ya one way, 20,000. And then, our watu 10 wote tuwakombolewa nyumba ya 17K. So tukipata visa 10, each kila mtu alipe 200K, tuko na 2M. Sindio? Kama siko wrong, tuko na 2M. E2M, tuwa hiyo, 500K ya juu ya kutransporta hawa watu 10. Hata 300 ya kutuma hawa watu Doha. Unabaki na pesa ngapi? 1.5 clean kutuma watu 10. So you can imagine hawa watu wanaundanga pesa ngapi kwa kila ile bunch ya watu wanatuma. Na our government inajua na imenyamaza, hata ilikuwa kwa news juzi Citizen. Kenyan embassy, wa Kenya wengine hata tujui kwa hapi, tumenyamaza. And then, by the way, hata Qatar government ukienda sahi uambini letwa na agent, na agent pay cards, they have nothing to do. See what walikuleta. As long as you have, like, your visa, what can they do? Si uko na legal document. Until wakushike kwa street kama una document zako zimeexpire, wakikushika wanakupeleka deportation. Others, kama umechoka, jipeleke, utakuwa na any penalties. Remember, ukiwa na overstay, you will get penalties. And right now is 200 real per day, if I'm not sure. 200 real per day. So 200 real per day, ukona siku 10, ukona 2K. 2K, 1 month, ukona pesa ngapi? Imagine, pigi hesabu. Either rudi home, amu kwe na overstay. But unaweza jilipia tu ideas, we say, duo madama alisema atawasaidia, and then we move on. But guys, wale mko Kenya manze, it's so sad. Kama una plan to travel, make sure you do your research. Check online, check with people online. Ingia DM yangu pale, niulize kama agent hii company iko legit. Like, if you get an offer letter, you get contract. Let us check. Let your friends check. Check online. Make sure until the last minute manze doubt hii agency until the last minute. Kipati ya mtu 200K bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hata before nifike 10 nisha choka kwa sabu 200K. Usha wapatia. Be careful, guys. Otherwise, subscribe, share with your friends, share with your family members. Ebu imagine, ukikosa kushare hii video, and then you see your brother tomorrow in the next video tutafanya. Tiyo, brother angu alienda, na had seen this story kwa Just Zeki Show, na siku share. Share with your friend, share with your neighbor, share with your family members, subscribe, leave a comment. Zile agent pia wewe mekuramba, kama usha irambwa na agent, acha kwa comment. Kama uko na agent legit, wacha hapo kwa comment. Sawa, guys. Thank you and turus. Ama ni arios mchachos. Wenda anza kuwa storyteller. Guys, thank you.